Gori. Yeah. Eric Gori, we lost Eric Gori 2019, before Corona. Before Corona. So she has been crying, tears zinakauka, machozi zinarudi, zinapotea, ameenda church, watu wamezaa, president alikuwa ni Uhuru, saizi ni Ruto. 2019, Corona ilikuja ikaenda. The sun is just in the mortuary because of 748,000. Kitu juu ya mtoto yako alizaliwa lini? Nini ilifanyika na alikufa lini? Alafu mimi niendelee. Matini tu. Gidhaluwa. Kiswahili. Aribu Kiswahili. Aribu tu. Eh, aribu. Nimefanya asante sana kwa wote mwinanasaidia. Huyu mtoto yangu nimesahau nayo kabisa. Kwa maana nilikuwa kuna na namna ya kutoa. Nimeuza ng'ombe, nimeuza vitu na pesa inaenda tu. Ng'ombe nimeuza ini. Ng'ombe nne. I've sold 4 cows. Pesa inaenda tu. Inaenda tu. Nafanya nini na nini, naenda tu. Nakopesha pesa kwa mkutano, natuma, naenda tu. Amekuwa kikopesha pesa kwa mkutano, kuomba majirani, kuenda kufanya rambe, anatuma, sambla. Ameuza ng'ombe zake nga? Ine. Ukapeleka pesa, sambla. Akasema alisahau. Sasa nilisahau. Hata kuota. Nasema hata mtu anakupanga kwa maji. Sasa watu wanazaa, watoto mtu yake anakufa, anashika hapo, anaona matanga. Anaona kaburi. Kaburi yake. Na yangu hii, nasahau nayo, sijui anapotea wapi. Na watu pia, natusi. Tuwe ni mjinga, unakula kama mjinga, unaona kama mjinga ni mtoto yako inaosha kwa mtu. Mimi nasema sina cha kufanya. Siwezi kubeba hata siwezi kufanya hakuna. Utafanya nini? Eh, hata nyinyi kama mnapenda kunini, kutusi tu. Wanakuambia wewe unakula, unanona na mtoto wako amelala mochari. Anaoza. Anaoza mochari. Unakimbia unauza ng'ombe. Unajaribu wapi? Kwa sasa kuna hata watu wanakuambia wakati Mungu ndio anafanya. Mimi siwezi sema nini. Mungu ndio anafanya kwa maana kitu yenye inafanyika inakuwa tu kama ndoto. Hata kwangu nilikuwa tu kama ndoto. Kwa maana huyu ndio mtoto yake inabaki naye. Ndugu yake Eric. Huyu tu mmoja huyu. Huyu kijana si mtoto yangu ya kwanza. Huyu ni mtoto yangu ya nne. Na wale yeye anafuata, anakupa yote kwa wafulani. Sasa yeye ndiye anasimama mmoja huyu. Na yeye anafuata yeye ni wafulani. Wafulani anafuata yeye nani? Alafu Iri. Ndio nasema ati. Kitika mimi ndiye anafuata yeye. Sarah Bigali from the United States nimekuona. Sasa hao yote. Huri tikiseka kwa watoto yangu ya nani ya janaena kwa udongo. Nani? Sasa sijui nabaki ni nani. Mimi naomba tu Mungu. Mimi nasema. Mungu yangu, asante. Watoto yangu, mimi nimehubiri. Mimi ni pastor. Kwa kanisa ya Mercy and Holy Ghost. Hata ukiwa kama nasimama kama nahubiri, mimi naona tu ni aibu. Mimi naona tu aibu. Hata kama naenda kusika mtoto ya mtu kama ikikufa, mimi naona tu aibu. Kama pastor. Watu wanakuwa na kuangalia na kushangaa wako. Yeye anashika wenzake na yake anaoza. Tena watu wanasema tu hadharani. Oh, sio kuzungu nyuma yako, sio kuficha. Sio kuficha. Sasa mimi nasema Mungu ndio na linapea mimi hii kazi. Siwezi kuwaza. Sasa hiyo Mungu yenye naombanga kila siku, mimi nasema Mungu, kweli kama wewe ndio unaita mimi kwa hii kazi, usinipea hii mbele ya watu. Huyu mtoto wangu hata kama namaliza tu mwaka 10 hata mwaka 100 kwa mtaji, siku moja nitasika kwa mlango yangu.
Hapo tu hata kama hakuna kitu yenye mimi nikisafika mgoti kama naomba kama sijataja jina ya huyu mtoto. Tangu alikupa paka sana. Mimi naomba kwa Mungu. Hata ukiwa mwaka ngapi tusaidie tu nisike kwa Mungu. Mina sema asanti sana kwa Mungu wenye wale yanasaidia. Amen. Asanti sana Mungu anasaidia wote. Amen. Mungu anainua tu paka binguni. Amen. Mina sema asanti sana wajameni. Amen. Tena mina fry kwa Mungu. Amen. Hata kama mina lia. Na mina jua mtoto yangu tafika nyumbani. Amen. Asanti sana. Amen. Kwa watu wote yanatoa. Asanti sana. Amen. Mesikia kutoka kwa mama. Anasema asanti kwa kila mtu ambaye anamtumia hela, iwe ni shilingi moja, iwe ni shilingi kumi, shilingi tano, tatu, elfu moja, kubariki. Kwa sababu hii Friday, kesho tunaenda kuchukua mwili, tupeleke nyumbani. Friday tunazika. After 5 years, wewe ambaye umetuma pesa, umepatia mama fursa ya kupumzisha mtoto wake. Umepatia mama fursa ya kuwa na amani. Mama amesema inafika mahali hata anasahau. Inafika mahali hata watu wanamtukana. 5 years since 2019. Since 2019. But because of you, because of your kindness, because you are graceful, tuko hapa na mtu anaitwa mama, anaitwa Mike Onyango, kutoka America. Amekutumia wewe 4,000. Amesikia story yako. Kuna mtu kutoka Kenya Commercial Bank. Onyango, Mungu akubariki kutoka America. Na huko America uendelee na Mungu akuinue. Kuna mwingine sijui ni wapi, KCB amekutumia 500. Mwingine anaitwa Belinda Chien amekutumia 500. Mwingine anaitwa hapa Kiptunen amekutumia 100. Mwingine pia Chepkoech Scovia amekutumia 50. Watu wanatuma 100, mwingine anaitwa hapa Emily Gaki kutoka Kisii ametukumia 200. Mwingine Faith Imali amekutumia 100. Mama, watu wamekusikia. Wameamka wanatuma pesa ni kama mvua hii inanyesha. Brenda Osunga, 500. Mama, unasikia? Kuna mwingine to Faith Sibo. Faith Sibo amekutumia shilingi 1000 ngapi mama? 2. Asante sana. Faith Sibo mama sema asante. Ametupeleka mpaka 200,003. Na kule kwa nchori yako tushaweka 400. Na 70. So already tuko 700, almost 800. Mama nasema mubarikiwe. Kuna mtu hata anaitwa John Gitonga ametuma shilingi 10. Hiyo shilingi 10 ya barikiwe. Bila hiyo shilingi 10 hatuwezi fika kwa